Ile ni familia kwa mbali. Chakula chao kikuu ni uwindaji na kusanya matunda. Jamii ya wadzabe uwindaji na kusanya matunda. Ukiangalia mwanaume wamegawanyika katika kazi. Kina mama wanafanya kazi ya kusanyaji matunda na kufanya shughuli za nyumbani, mfano kujenga nyumba, kulea watoto na kupika. Lakini wanaume kazi yao kubwa sana ni kuwinda. Kinachotumika ni lili lile ganda la ubuyu kwa sababu limekaa kama bakuli. Kwa basi wanaliandaa vizuri. Tani hapo kingi. Hiyo. Upoze bakwa kwa kata inge da kata kata go ni chi kaben ala da ala chi ke ta aku da ko na chege ase to ko te kusa kusa ko te kuli zimeshaandaliwa na to cha ka ibi ni mgao wa kinywaji ambacho tayari kimeandaliwa vizuri kabisa na tunda la ale baba. Jaribu kunikimbia sile nyama lakini nimemletea huku huku na haya ionje ba acha ichana teta kuyoba ama na utaubi hapa bahe upii akwa akate neta mike bululeina au inabena zasi ubi azabiba yopisha abichi wata inkaimpa.
Watu wengi au duniani kote wanapajua kama Ngorongoro Crater, lakini hasa kitaalam panajulikana kama Ngorongoro Caldera. Sababu ni kwamba enzi hizo tunaambiwa kwamba kulikuwa na mlima ambao unaitwa mlima Ngorongoro, kulitokea volcano halafu ukadidimia. Ulipodidimia ndio tukapata hii ambayo unaiona, Ngorongoro Caldera. Kwa nini kuna caldera chungu nzima duniani lakini hii inajulikana zaidi? Ni kwa sababu ya namna ambavyo inatoa burudani. Burudani yenyewe ni kwamba kuna uoto wa asili, kuna mchanganyiko wa mambo chungu nzima, kuna chemchem, kuna ziwa magadi na vile vile kuna wanyama mbalimbali. Kama unavyoona nyuma yangu, unaona kuna nyumbu, kuna punda milia, kuna swala, wote unawapata hapa. Lakini vile vile kuna jambo muhimu ambalo unakuta wanyama kama watano wanaitwa Big Five wanapatikana eneo hili hili, na si wanyama wa mchezo mchezo. Kuna simba, kuna chui, kuna tembo, kuna faru na kuna nyati, wote wanapatikana hapa.